Akila. Mjomba. Katika maisha yako, kitu gani ambacho unakiogopa sana? Mifuko ya rambo. Wewe. Mimi. Mbona chips ulizozileta zina michanga? Nilikuuliza. Nikuwekee tomato. Ukanijibu nini? Nimekuambia weka kila kitu. Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe weka kila kitu? Sasa ndo uweke mpaka michanga. Tena nimesahau majivu. Nikulete. Stani. Naamu Mkude. Nikitoka Marekani, habari ya kurudi Morogoro sasa full stop. Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa. Asa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni. Kinondoni? Eh. Wewe. Hmm. Hebu nitafutie Temeke bwana. Kwa nini? Ah, wewe tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni. Kulu kutani tamani tetele. Nini wewe? Umesikia taarifa zangu za shule jana? Taarifa gani? Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia. Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu. Weza la umichezo. Ngoja siku jibu la ndani mle likate kamba, ndo utajua umuhimu wa kukimbia. Jomba. Anko. Nadhani sasa umeamini maneno yangu. Yapi? Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga mwezi Simba, umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini? Pikipiki. Mjomba. Wakila. Umeona mjomba wake na Dula Abdala Ismaili alichomfanyia mpo wake? Kamfanyaje? Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote. Aha. Mjomba wake akamnunulia nguo. Idia kwanza nguo zingine. Idia pili nguo zingine na idia tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpo wake. Asa si hata mimi nimefunga zote tu. Ndo mtafute mjomba wako, ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za siku kumi mjomba. Asalamu alaikum. Alaikum salam. Kumila mwisho tunaenda kufunga mwezi. Najua? Najua mjomba. Idimosi wapi yango? Msikitini. Eti? Msikitini. Badaya ya kutoka msikitini? Nyumbani. Nyumbani yo. Alafu tukitoka nyumbani. Tunamuomba Mungu tu nyumbani. Eh? Tunamuomba Mungu nyumbani. Saumu lebe kukamata? Kwa nini? Majibu yako mbona ya nda nina siku ya hidi watu wanapofanyaga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako na shindana nje bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajachaji wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba. Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu. Kwa mujibu wako mjomba, linaambia mimi bado mtoto sina dhambi malaika? Aha, ndo nini sasa? Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu. Kweli. Na kutazama tazama pa mjomba bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja. We Bwakila. Eh. Nini? Kichwa. Kichwa kimefanya nini? Kinauma alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba. Si usome dua tu alafu upumzike. Alafu nywe maji. Ah ah, soma dua alafu pumzika. Hmm. Kwa hiyo chungu changa vipi? Ah. Wewe chungu changa vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika. Nisome basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile. Hebu acha ujinga wako. Ile ndio inanisaidia za mjomba saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jana wakati tunakula daku, Allahu akbar, kuna chakula kilibaki.
Tumsalie ni mtume. Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo. Astaghfirullah. Vipi, ulikimwaga? Kumwaga chakula, wewe ndio uloniambia kumwaga chakula zambi. Kwa hiyo leo hujafunga. Eti? Leo hujafunga. Kumwaga chakula wewe, si uliniambia zambi. Kwa hiyo umekula. Hmm? Umekula. Kwa nini ulokuambia kumwaga chakula zambi nani? Maandiko yanasema hivyo. Mimi sijala. Wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutoka tungekimwaga tungepata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Stani. Nambe. Mwaka huu bwana kilimo kimenikubali. Aha. Katika eka 15. Zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga. Eh, hey, ongela sana. Kiufupi tuseme laba kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu. Safi. Nimekosa milioni 50, milioni 40. Acha bwana. Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Mm. Bye bye. Wala uja kuishi da sasa. Wewe. Chef, hebu niache. Aha. Akili yangu Marekani. Marekani? Mm. Nauli kwanza bei gani Marekani? Kwa ndege au? Pikipiki. Mjomba. Bwakila. Talia jioni. Abadele tunafuturu nini? Magimbi na chapati. Gimbi na chapati? Misili magimbi na chapati sifuturu mimi. Asa utafuturu nini? Kama wewe unakula magimbi na chapati mda yako futuru. Misili sasa basi tuache tuamue moja mchana huu. Aya basi tutakula chips na kuku. Chips na kuku futari wapi? Na wapi bwana misili kama vipi tujue moja? Basi chagua wewe unataka kufuturu nini? Mchana huu. Mchana huu vipi baadaye? Abana vipi na mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba Stani. Anko Bwakila. Kuna ulazima kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Eh. Kuna ulazima kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu? Hiyo lazima. Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni una, lakini ukipiga stasa gari naenda, kuna ulazima wa leseni? Kwa sheria za nchi yetu, uwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni. Kwa ni leseni ni kitu gani kwenye gari, yani kinini? Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni deleva na umesoma. Kumbe kuendesha gari mpaka usome? Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu. Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo. Kumuendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma. Kwa mheshimiwa pale kaka kushoto unamaanisha kichwani mjomba? Ah, mimi sijamaanisha hivyo bwaki. Wewe. Stani, niambie. Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulimo kwa wingi hapo Marekani? Basketball. Mjomba wangu Stani. Nakusikia Wakila. Ni bwana kunywa maji leo. Hebu acha ujinga wako wewe. Kidogo sinyu sana kwenye kikombe chini huko kabisa. Subiri azana alafu utakunywa hayo maji. Basi niruhusu nikaoge bafuni. Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji. Utakunywa maji choni? Mjaje mjomba. Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana. Sasa mimi si niache nimalize utoto wangu. Mjomba. Bwakila. Mimi nauma bwana, sema kweli nauma mimi. Unaumwa nini? Unaumwa nini? Jiongeze nawe bwana, sio unajua kali mjomba. Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie. Sio kufungulia. Nauma uelewe, nauma nipeleke hospitali Dr. Kandi kidozi. Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia. Eti? Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia. Asapo utamsikiza dokta. Akisema nimeze muda huu sawa. Ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine.
Nani? Mkude. Ishu ya mkopo ule, nilikwambia kama nataka nikope milioni 10. Ulinambia? Ayo, isha tiki wa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile. Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu. Kuhusu mipango? Ali ya baba yako. Baba? Baba yako huku hali mbaya. Figo imefeli. Figo? Eh. Ando asibilia enza wako pefu anafeli mafigo. Kwa hiyo? Unatakiwa ufanyike mpango, abadilishwe. Sina takiwa ya sasa. Bei gani? Milioni 10. Ipi sasa? Inabidi itumike ambayo ipo. Iniyoko pao ya mchango wa family. Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo ulokopa kuokoa maisha ya mzee. Yaani lala ya mzee na hiyo na lakini bora nipate na tu. Stani. Nambie. Mbona watu wako wasumbufu bwana vuruga vuruga hapa? Watu gani? Wewe si tumeongea kuna gari linauzwa bei rahisi. Milioni 2 umeniambia nunua. Ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7. Ndio. Niko bodi sasa hapa mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa. Wanaongea vitu siwaelewi. Wanasemaje? Eti wanataka filamu tena. Filamu na gari yangu wapi na wapi? Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu. Tena. Basi una akili wewe. Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani? Aoko. Yes, nambia. Eti watu wanasema hivi mjomba. Eti mtu kama huna kichogo. Eti unakuwa hauna akili kweli. Kweli. Wewe kichogo kikwa kwa kichacha kakana kichogo. Nini wewe? Kichacha angu mbuna mia kina kichogo mimi. Wakila we. Baba we. Kati ya akili za mama yako na akili za mimi baba yako. Ungependa uje kulizia kilizana? Hii. Nini? Hii. Nini? Baba weo. Unantega kwa sasa unataka kunifumwe mikofi. Upo na nani kwani? Nipo peke yangu. Are you sure? It is not. Sure. Kweli so na kuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama. Are you sure bwana wewe kuona hizi na wewe? Nalisia akili zako. Kwa sababu mama yako alipo ndo unajibu hivyo, angekuwepo mama yako. Alisia akili zote, nichanganyikiwe basi ndio moja. Bwakira we. Mjukuu wa mzee Simba. Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani? Hata nikijiuliza, bila kuniambia mwenyewe, nitajua vipi? Aya, uwe na kaba su, kitu kidogo lopolopo. Lopolopo? Nijembe. Mi usalama mwenzio. Upo Magomeni usalama? Mimi akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama. Usalama upo sehemu gani ndio? Fosi ya chako boxi, umpelelezi. Mkwambie. Mpelelezi wewe mpelelezi mama kajenga nyumba ujui. Kajenga nyumba? Sasa. Ela kapatazi. Ndo ufanye upelelezi sasa. Wakila. Full name. Naam. Ramadhani inakuja. Ramadhani. Nitakuwa Morogoro kwa mama. Asa ukiwa Morogoro ndo uwezi kufunga au kuswali. Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga. Sasa je? Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar. Asa alikwambia Zanzibar hawafungi nani? Mkoa gani Ramadhani hamna kwani? Kwani wewe hutaki kufunga? Nisifunge. Lazima tu sana hivyo hivyo. Bakira. Baba. Bakira we. Rabeka. Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti mbali mbali. Sina kusikia sasa nayo ushaanza. So kwa sababu niko Marekani uache kufunga. Mwezi Shabani ukesha kuta mwezi wa Ramadhani. Ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo. Mwaka huu unafunga zote. Kwani mwaka jana hukufunga? Maswali yako mbona mstuko mstuko? Shuaini bwakila hukufunga mwaka jana.
na mimi sifungi. Basi tuzifunge. Mkude. Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu. Gari huko Marekani bei gani? Gari? Ah. Unamaanisha kaa? Yes. Okay. Ukinunua laba huku naongezewa gari kama ile yako hapo. Mkude, hebu acha uongo basi. Uongo? Kwa serious. Laba nilokutumia juzi ile ya 50 cent uliona. Ah, niliona. Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi? Milioni 7. Eh, sasa hizo unapata kama 3. Ukinunua laba unaongezewa gari. Ukienda kununua hapo supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani sio kuli angusha hapo. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni unaongeza mabilioni kama 97.2. Wakila. Mjomba. Nimesikia leo hujaenda shule. Ah. Shule ya nini bwana mimi? Nikae tu nisubirie kuja kupata kazi. Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma? Wewe nawe? Sina kunywa mipombe tu basi. Nani unamjua yeye kapata kazi kwa ajili ya pombe? Is okay. Ai. Mama, na ngumba. Baba. Baba. Wewe kwa mke uwezi. Nimepitia bana. Shamo. Mbavu. Shamo. Baba, eti shamo. Baba. Eti baba, shamo baba. Mjomba, mjomba, mjomba wewe, mjomba leo umekuwa mbaya, baya, baya, baya uo, mjomba leo umekuwa mbaya. Ubaya wangu mimi ni nini? Uwa kumkimbia baba Kongo kweli, mwezi mgeni Kongo, kisa mmefungua goli nne na TV Mazembe, ukamtoroke mwenzi wa kutafutia siku wani. Jee mkifungua nane? Nane imekuwa rede hiyo. Wale wasingeweza kutufunga nane sisi. Chiza TV Mazembe. Nne zimewezekana vipi nane zishindikane? Asante si kawaida tu. Kwa hiyo kufungua kumbe kawaida kwenu. Mimi sijamaanisha. Wewe, shakuelewa. Baba. Ukifeli shule tena tafali unachezea mikwenzi. Mwe. Mumtafute mtu akumpiga mikwenzi yenu. Nilivyojipanga kwenye mapepa ya mwaka huu atawali mta kuja kwa stadia bisha. Tisa mara nane ngapi? 52. Salama 12. 16. 24 mara 67. 93. 10 mara 2. 7. Kumbe kichwa chako sasa hivi kiko vizuri. Eti. Unaona kichwani nawe hamna kitu. Wakila. Mambo ya mpira staki, tuzungumzie mambo ya Mungu. Tulia wewe. This is the Simba. Tuliwaambia sisi wale wa Kongo pale hawatoki. Ona sasa. Vidume hao kazi kwenu nyie mjifanya oo ansa kiko wapi sasa? Tumewapiga hizo? Tumsa. Hadi tumsa. Mimi mambo ya mpira staki bwana. Zungumzie mambo ya Mungu, ufikirie kifo chako. Umefanya mambo gani dunia ni ili uende peponi? Unazaa mambo ya moto moto. Niache bwana. Wewe uliongea sana ujue, uliongea sana tena nyamaza. Eti unkisikia ndombolo? Ndombolo kiko wapi? Unafikiria mambo ya mpira mjomba kweli? Juzi tumetoka kwenye misiba hapa dabo dabo. Unawazaa mambo ya dunia mpira. Unakusaidia nini ukifa? Wakila inaumaga hiyo. Mmechezea Iringa kwa kina Kamwene. Mkajua fulani mtakuja kuipatia taifa. Taifa lile ni kabuli. Lazima tuwazike. Wewe umcheza uhitaji asila. Eh bwana niache mimi niandae kesho yangu masuala duniani ya mpito mimi sitaki. Halo? Shamu kwale ya kupe sambungo yo. Dombolo di. Anu kisike di. Ilo goli la kwanza MC Vita shafunga Simba. Unawajua Simba, unawasikia. Mtu afungwe nyumbani. Dombolo, dombola, di. Goli la pili,
mjomba hilo mnachezea pale pale taifa. Yaani kila unaposikia ndombolo, ndombolo, kwao zinakuja zile zile hamsa. Tano mnapigwa tano. Yaani kama mnakuja kukumbushwa TBT. Eti mnaloga eti wakishikae hapo eti. Naloga, akongo acha wewe mjomba. Wamepitia Uganda wanakuja na basi. Aba mkaloge temeno. Wakila. Baba. Shule zimefunguliwa. Sasa ulichokifanya 2018, sitaki kukiona 2019. 2018 nifanya nini? Wewe mitihani yako yote ukapate pate mabuyu, wakila kweli. Sitaki bwana vitu hivyo vijirudi 2019. Baba, 2019 tegemea makubwa sana. Kwanza haya chanto. Sasa unisikilize. Ukitoka shule tusheni. Ukitoka tusheni unakwenda madrasa. Hakuna muda wa kucheza. Shule, tusheni, madrasa. Umenielewa? Kwa nini nilivyokuelewa mimi hapo? Kitu kimoja lazima ni feli. Kwa nini? Mshika mawili. Wakila. Eh, hey, anko. Hivi kwa mfano wewe ungekuwa umefikia umri wa kupiga kula. Eh, ningekuwa. Ungekichagua chama gani? Chama. Eh. Chama chakuchagua. Eh. Unajua kwanza mimi sipendagi pilipili. Najua kuwa wewe upendi pilipili, lakini unapenda chama gani? Napenda chama zile za chumvi mimi. Nini? Napenda za chumvi za pilipili sili mimi. Wakila. Mjomba. Mwaka umeshaisha sasa. Sana. Happy birthday. Eti happy birthday. Hivi happy birthday. Au happy new year. Happy new year bwana. Oh. Tumeingia mwaka mwingine. Sana. Bise. Ujinga ulikuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu. 2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huu? Ehe. Yani kifupi unatakiwa wish kwa malengo. Kwa malengo? Ehe. Kwa sasa hivi ukana miutaki. Kwa nini? Unipeleke kwa malengo huko. Mimi sijazoea bana na hapa hapa. Wakila. Anko Stani Bakola, Anko Stani Bakola. Hivi wewe akili yako itatulia lini? Utakuwa lini Wakila? Ya, kwa nini tena? Sasa mimi sijaelewa sababu ile kufanya wewe kumwaga mwaga michele huko ndani, kumwaga mamaji, umetimua timua mito, umetupa tupa ovyo. Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini? Ah, sio mimi anko. Sio wewe nani? Wakati mimi naishi na nani huko ndani? Ya, mimi naelewa sasa, wakati mimi nilijua sio mimi, nikajua mimi. Sio mimi. Sasa hebu nisikilize kuanzia leo. Mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea. Eti. Wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie. Mpaka utakwanza uko wapi bwana? Niko Coco Beach, nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema. Anko Stani. Nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe. Wakila. Ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe. We. Anko bwana. Umeona kitu changu cha mazoezi? Cha mazoezi vipi sasa? Bana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni? Ela sasa hivi hamna. Wewe utataka kwa gana kunywa nani? Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni. Saluni? Eh. Una akili sana. Wewe unijage mimi afu wewe endage saluni. Eh. Kwa nini na mimi nisikunywage tunyoane umdani? Wewe umejifunza lini kunyoa? Wewe kunyoa umejifunza lini kwani? Kwa hiyo tunabishana sasa. Ah. Kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwa gana asira asira sasa? Asira vipi? Mi sijai kuona yu kinyoa, sawa? Sawa. Na wewe ujawahi kuniona mimi. Aha. Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabizia na mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea, tutaomba na samahani tu. Wakila. Anko. Uko wapi? Nipo kwa kina Kibena huku. Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule. Wewe. Mimi wewe ulivotoka shati pale silioni umeiba watu. Bora mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo. Wewe. Lona longapo ina maana nji bila mwenyewe. Nini? Nimejibia mwenyewe sasa unavosema hivyo. Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba na zalirao. Ebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya. Shati jipya? Lichukue uende shule. Sawa, umenuaje shati bila kuniambia? Nimekuambia kachukue shati uvae uende shule. Alafu alivyo ajinga eti ameniibia na bukta. Stani bakola. Niambia. Wewe uko wapi mchongo shati kiwe unalalala? Uko wapi? Mimi niko home. Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster. Bandarini? Eh. Bandarini kuna nini? Sikuhusu madili yangu yale ya viwanja, sasa nimepata wana wapya. Mkudo ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo. Yeah, unafikiri nanunua viwanja hapa tena? Mimi nitakuwa boya sasa. Unanunua wapi? Kuna wana wamesema ni watumie milioni 5 waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai. Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai? Niishi Dubai vipi sasa, naye akili zako mbona kwa kaa mtoto mdogo? Kumbe viwanja viko kwenye boti, vishafika, viko bandarini posta. Posta? Da, mkudo ushazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo. Tapeliwa vipi sasa nawe? Baba, liba na adi yetu iko pale pale bwana. Adi ya kwenda Saudi eti. Saudi bwana, twende Saudi kama ulivyoniahidi. Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabara ni pipi pwa mpaka da, natoka pale tena mpaka airport kwenye ndege ya watu ndani tunazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko. Wani sindo tulipoteza? Sisi ndio tufike Saudi. Sio mpotezenye. Kwani ndio unapenda kukatania vitu ovyo? Aya, Saudi tunaenda kufikia kwa nani? Kwa Diamond. Nani? Nyumbani kwa Diamond Platinum. Wewe hujui kama Diamond ina beef naye? Baba. Beef gani ule uko nalo na Diamond? Tuna beef la asili sisi kwenye mizimu. Acha kujibrandi. Baba sema una hela. Pumbavu. Unaelewa? Asiye kakwambia Abdalla Ismail. Wewe umejuaje kama kanambia Abdalla Ismail? Siro polo polo ndo maana ya siro polo. Kwa hiyo kweli? Eh? Kwa hiyo kweli? Eh? Mkude. My name hapo. Uko wapi? Mwanza Rock City. Mwanza sehemu gani? Eh? Mwanza sehemu gani? Bana we. Sio kanipeleka jela. Ujue niko Mwanza. Ndio, uko Mwanza sehemu gani? Hapa. Nipo hapa. Hapa wapi sasa? Mwanza. Ndio, sehemu gani sasa? Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani? Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond unaojua? Niko hapa hapa. Ndio wapi sasa? Si uniambie wapi? Bana wewe, kuna basi hata bwana. Bwana uko wapi? Kwani wewe Mwanza upajue? Napajua. Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond. Naujua. Niko hapo. Wakila. Sikilize kwa makini. Ushaanza vurugu vurugu. Kwenye friji kuna kuku. Wee, alhamdulillah. Alhamdulillah ya nini sasa? Sina shukuru, kanaona kama zali kutoka kuku na kuja kuku. Usije kamla, kuku anasumu yule. Wee, mjomba. Kuku anasumu, usimle kabisa. Alumi nina machare sana. Machare ya nini? Wajua nimetoka kunywa maziwa. Kwani umemla? Nimle wapi mimi na kunywa maziwa kwa afya. Assalamu alaikum. Vipi saumu ya leo? Saumu ya leo sio kali sana, wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifanikia hadi sita . Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja? Ndio hivyo. Kivipi? Unajua huko ndani nimeweka kamera kwa ajili yako. Kamera tena? Umeweka kamera? Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua. Wote ya leo nimekula nini? Kwa hiyo leo hujafunga? Nimefunga. Sasa kwa nini unaniambia ni wote? Wewe umesema kuna kamera humo. Wote, sasa kama mimi nimekula nini leo? Hujachukua soda kwenye friji na keki?
Eh, kumbeta ni kuna mikamela kweli. Wakila. Mjomba. Hiyo unafuatilia kombe la dunia? Moza ni kombe la dunia. Isi zisi nafuatilia bwana. Haya, kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, nani anamzidi mwenzie? Kimpira? Eh. Yaa. Asa mjomba Argentina tama nzese sivo. Kazi kutafuta hapo tugo Tanzania yetu, tatafuta upate jina hilo. Labda washindane ndevu. Wakila. Mjomba. Za Morogoro. Mbaya. Lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya. Hey, ubaya yake nini sasa? No, uma. Unaumwa nini? Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi. Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini? Bima. Bima? Wasumeni kati ya bima ya afya. Bima ya afya imefanya nini? Mwaka pili ujue, sija umwa, pesa zako zinaenda bule bule. Kwa hiyo? Nimejiangusha, twende na usawa na pesa zako.